ya milele. Kwaya ya malaika wakukaribishe mahala ambapo Lazaro si masikini tena. Uwe na mapumziko ya milele kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Baba, tunapoanza safari ya kuondoa mwili huu na kuelekea katika msafara hadi nyumba iliyoandaliwa, tukauregeshe ardhini utakapopumzika kungojea ufufuo wako wa milele. Bwana, tunaomba uziongoze hatua zetu. Ni kwa Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu tumeomba na kuamini. Liko lango moja wazi, na tunapokimba wimbo huo tunaomba mtutengezee barabara nzuri vizuri. Wachungaji tutatangulia, tutafuatwa na mwili, halafu familia iwe tu hapo baada ya mwili. Wachungaji, naomba tuchukue nafasi zetu. Tupeni hii nafasi hapa.
aniaminie mimi. Hata kama anakufa, ataishi. Na kila anayeishi na kuniamini, hata kufa kama. Mwenyezi Mungu amenipa, Mwenyezi Mungu amechukua. Litukuzwe jina lake Mwenyezi Mungu. Tuombe. Simuko sawa. Okay, tuombe. Tunaomba kuwe na utulivu. Mtakuwa na muda wa kuomboleza baadaye. Please. Bwana wetu Yesu Kristo, kwa kuwemo kwako kaburini, umefanya makaburi yote ya waumini. Wait, please. What is the name? Naomba tuwe na utaratibu. Bwana wetu Yesu Kristo, kwa kuwemo kwako kaburini, umefanya makaburi yote ya waumini kuwa matakatifu. Twaomba mwili wa Ian Stati ulale aridhini pa amani, na afufuke pamoja nawe kupitia kwa nguvu za Roho wako Mtakatifu. Baba, katika jina la Yesu, naitakasa nyumba iliyoandaliwa, mwili wa mteule wako Ian Stati ukalale kwa amani. Nazingira nyumba hii na damu ya Yesu. Hakutakuwa
na tambiko, hakutakuwa na maroho ya kuzimu yatakayofanya tambiko zao. Tunakataa kila njama ya adui katika jina la Yesu. Bwana, mwili wa mteule wako ulale aridhini pa amani hadi siku yako ya ufufuo. Tumetakasa kaburi hili kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu, na sote tuseme amen. Tushukishe mwili sasa. Nyimbo na tuzembe tena. Zali tupenda mbele kwa damu ya thamani sana. Mbinguni tuonane milele, tuonane milele, tuonane bandarini kule, tuonane tuonane milele milele, tuonane bandarini kule. Upozwa kila aoshwae kwa damu ya kondo yule, ataeshe afurahie ya Yesu mbinguni milele. Tuonane milele, tuonane aje karibu. Naomba walio hapo mpisheni baba asongee hapa. Pastor Ken asongee hapo, watu wamsaidie asongee hapo. Hata sasa hufurahia tamu ya mapenzi yale, kwake tukifikiria kutofarakana milele. Tuonane milele milele, tuonane bandarini kule, tuonane milele milele, tuonane hata aje mwokozi yule, atatukaribisha kwake, tutawale milele, tutawale nae milele. Tuonane tuonane milele milele, tuonane bandarini, tuonane milele, tuonane bandarini kule, tuonane tuonane milele, tuonane bandarini kule, tuonane ako tumaini sina ila damu yake Bwana, sina wema wa kutosha. Amen. Chaku tumaini sina, sina wema wa kutosha. Wake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Wake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni
ni salama. Ndiye mwamba ni salama. Jia yango ewe ndefu. Yeye hunipa wokovu. Mawimbi yakinipiga. Nguvu zake ndizo nano. Jia yangu iwe ndefu. Yeye hunipa wokovu. Mawimbi yakinipiga. Nguvu zake ndizo nano. Kwake Yesu nasimama. Mwamba ni salama. Ndiye mwamba ni salama. Ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu nasimama. Mwamba ni salama. Ndiye mwamba ni salama. Kazi yangu ikisha, tunataka kuimba huo wimbo. Sote tulio hapa, tuimbe huo wimbo. Kazi yangu ikisha, nami nikiokoka. Kuba kutokuharibika. Namjua Mwokozi, nifikapo ng'amboni. Atakuwa wa kwanza kunilaki. Utaratibu nitakao kupa. Sawa sawa.
Hivyo basi, tukimwamini Mungu atupaye neema bila kiasi na thawabu ya utakatifu kupitia kwake yeye Yesu Kristo, twakabidhi roho ya huyu ndugu yetu Ian Stati aliyetuacha katika mikono yake ya milele, ili amchukue, nasi tunarudisha mwili huu ardhini, udongo kwa udongo, majivu kwa majivu, mavumbi kwa mavumbi, kwa wale wote waliokombolewa na Mungu. Tumaini letu ni ufufuo wa milele kupitia Yesu Kristo Bwana wetu, atakayegeuza mwili wetu usiodumu ili uweze kufufuliwa kama mwili wake mtakatifu, kulingana na uwezo wake mkuu aliotumia kwa Kristo alipomfufua kwa wafu na kumketisha mkono wa kuume juu ya amri zote na malaika zote. Uwezo na milki ni zako milele na milele. Amen. Amen. Wanaohusika sasa wanaweza kuendelea kufanya maandalizi ili tuweze kuregesha mchanga. Tungesonga tukawapa nafasi wanaohusika kwa kutengeza hapo chini ili tuweze kuregesha mchanga na tumalizie na neema ya Mungu baada ya kuwa tumemaliza kuregesha mchanga. So nauliza kanisa, simameni mahala karibu ili muweze kuendelea kuimba tunaposhindikiza shujaa wa imani. Wale wanaohusika washuke waendelee na shughuli hapo ndani. Hao mafundi wako karibu? Ndio. Alivyo tumbeza mbele Muya tamani sana Tonane Milele Tonane Nari Mojeni kwanza. Kuna utaratibu huko ndani. Nimesema wale wanahusika washuke wafanye utaratibu wa pale ndani.